Virusi vipya vinavyoitwa corona vinasababisha ugonjwa unaoitwa COVID-19. Ni rahisi kupata virusi vya corona na vinaenea duniani kote. COVID-19 inaweza kuwa kali na kuathiri upumuaji. Inaweza kusababisha maambukizi makali ya mapafu. Ni muhimu kujilinda, linda familia yako, linda jamii yako. Dalili za COVID-19 zinaweza kukaa siku 2 hadi 14 kutokea. Huwa zinajumuisha joto mwilini, kikohozi kikavu au uchovu. Baadhi ya watu wakiwemo watoto wanaweza kupata dalili dhaifu. COVID-19 huenea mtu akikohoa au kupiga chafya, matone madogo ambukizi. Matone haya husafiri mbali lakini yanaweza kuangukia vitu unavyoweza kugusa. Ukigusa macho, mapua au mdomo wako unaweza kuambukizwa. Ili kujilinda na wengine dhidi ya COVID-19, unafaa kuepuka kutagusana na watu usioishi nao, kukaa umbali wa mita 1 hadi 2 na wengine kadri uwezavyo, hiyo ni angalau urefu wa mikono miwili. Kunawa mikono yako kila mara kwa sabuni na maji kwa zaidi ya sekunde 20 au kutumia kiyeyuzi kilichotengenezwa na kileo. Kaa salama, leta utofauti.